that makes our love complete. God gave you to me. Dans ce désert, j'irai chercher ton âme dans les froids. Thank you.
Katika jina la Yesu wa Nazareti mwana mbule hai. Mke wangu ufuatao, ndugu zangu, naomba nianze kwa kumtambulisha baba na mama Liundi. Naomba msimame. Hili naomba kumtambulisha babangu mdogo, baba mdogo Matayo. Naomba usimame. Tatu, naomba kumtambulisha shangazi yangu mama Lali, popote ulipo naomba usimame. Naomba mama mkubwa Makau, popote ulipo usimame. Naomba nimtambulishe mama mlezi wangu pia, mama Mkuchu, naomba usimame. Naomba nitambulishe mjomba wangu mkubwa Dr. Eliezer Chiduo, popote ulipo naomba usimame. Naomba kumtambulisha mjomba wangu mwingine, mjomba Filipo na mke wako pamoja, naomba usimame. Naomba nitambulishe wajomba wangu wengine wote waliobaki kwa pamoja popote walipo. Naomba nitambulishe dada zangu wote waliopo kwa pamoja, naomba msimame. Nimtambulishe dada yangu wa kwanza katika familia yetu, dada Stella. Naomba pia nimtambulishe kaka yangu Freddy Liundi, popote ulipo. Naomba nitambulishe kaka zangu na wadogo zangu wote kwa pamoja, wote
naomba msimame. Asante mama. Naomba tumpe makofi na vigelegele bwana harusi kwa utambulisho mzuri. Lea au Mrs. Robinson Leoni. Mlezi mama Ana Vera. Napenda kuwatambulisha dada zangu na kaka zangu wote, naomba msimame kwa pamoja. Shemeji zangu na wifi yangu. Shemeji yangu ameongozana na mashemeji wengine wakubwa. Naombeni msimame na wake zenu. Marafiki zangu naombeni pia msimame kwa pamoja. Nina kaka zangu wengine Sam na mke wake Alan, naombeni wote msimame kwa pamoja. Sawa watoto wangu Aaron na Edric na Isha. Asante. Para tudo, fica kisu. Na sasa na wewe unafungua sokoni yako sasa. Msafanyia nini? Naamini Lea wewe utaanza kumlisha mumeo, naomba wewe uanze. Maana wewe ndio utakuwa mama ndani ya nyumba kuhakikisha kwamba mzee anapata mahanjumati, madikoliko na masangweji. Kwa hiyo lazima wewe uanze kumhakikisha kwamba mume wangu utakula, alafu ndio uende kutafuta. Mlishe mumeo kwa mapozi yote sasa. Pili makofi na vigelegele, safi kabisa. Robinson, na wewe ni zamu yako. Tamlisha mkeo kwa mbwembwe ulizoamua. Kama ulisema kweli, fanya kile ulichosema kwamba utabinuka samasoti ndio umlishe. Kashalisha. Makofi na wewe ngine kwa ajili ya samu ya msafi sana. Aya. Sante. Makofi kwa kwa harusi safi sana. Na wewe bi harusi Lea mlishe best man, mwambie asante kwa kumwelekeza mume wangu. Napenda nyona kinibariki. Napenda nyona kiniinua. Kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nyona kiniponya. Napenda nyona kinifariji. Napenda nyona kiniinua. Kila kitu Lea alikuwa ananiuzia hiyo keki au anaona maongea kwanza. Basi baada ya hapo naomba haya kabisa. Fanya makofi na vigelegele ndugu zangu wa Yadi kule. Haya makofi na vigelegele ndugu zangu. Nina yo sababu, na
mine. Hey, Baba wasamehe waliogonga kwa kuwa hawajui watendalo. Wamefeli mtihani hao. Tunakwenda cheers ya pili. Nimesema ya pili nayo hatugongi. Sasa tutaona. Ambi. Ndio maana matokeo ya darasa la 7 na form 4 yanakuwa hivyo. Aya sasa pale ulipo tembea tembea tembea. Tembea. Kunywa kidogo. Gonga. Ya pili. Kunywa kidogo. Gonga cheers ya tatu. Nyoshe mwenzio bwana harusi, nyoshe mkeo. Na lea nyoshe mumeo. Mwaka mbele. Bwana harusi na biharusi, mimi ninapofanya shughuli zangu huwa na zoezi la mwisho. Hiyo huwa siriachi. Tunaelewana ndugu zangu? Mmenielewa? Best man, unanielewa na macho? Hiyo hali huwa siriachi. Huwa zoezi linakwenda kijeshi. Zoezi huwa linaenda kijeshi. Haya, wote mgusa, upande mgusa. Macho mbele mita 100. Nikisema best man, matroni, bwana na bibi harusi, hey, unastuka kidogo. Unaweka mwili vizuri kupokea champagne. Best man, matroni, bwana na bibi harusi, hey! Ajua, biharusi kastua mabega badala ya mwili mzima. Best man, matroni, bwana na bibi harusi, hey! Good. Run. Peleka glass ile karibu na mdomo. Two. Kwenye mdomo. Bwana harusi ushaanza kunywa. Haya si. Bi harusi anaonekana anapiga kilaji. Yaani aliondoka. Naomba tuwape makofi na vigelegele maharusi kwa zoezi zuri kabisa jioni ya leo. Safi kabisa, safi sana. Maliza uje maliza. Pendo langu alina mwisho. Nendo kakata ile ndafu sasa taratibu kabisa. Kata ile ndafu bwana harusi. Naomba biharusi mwisho mumea. Kwa mapo. Endelea, mwisho mumeo kwa maposi yote. Piga makofi na vigelegele kwa biharusi. Safi sana, safi kweli kweli. Ndio maana nilisema mwanzo, mzee Lindi, najua enzi zile nyinyi mnaoa hakukuwa na keki. Mama anashika bumunda na wewe unashika bumunda, mnalishana, dili limeisha hiyo. Safi, mpeni makofi na vigelegele best man. Na wewe biharusi lea. Hakikisha macho ni anakula kipande cha ndafu. Naomba tunakwenda kufungua muziki. 1, 2, 3. Ukia nene. Haya, tunakwenda kufungua muziki. Karibuni, baada ya sekunde moja, mbili, tatu, wengine tunaruhusiwa kuja kuonga mkono. DJ. Yoni tucheze pamoja na maharusi sasa. Ah.
karibu sana upate kuongea lile unalopanga. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Anza kujenga maisha mazuri kuanzia pale kanisani hata wakati huu kama mzazi na kama mchungaji. Ninazungumza kwamba ebu mpende Bwana, nyumba yako ikawa tawaliwe na Yesu Kristo wakati wote, ndipo utakapoona mema ya nchi yanakuja kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba ujumbe huu ukaushike, uzingatie kwamba kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Nafahamu wengi wanaelewa hilo, lakini na mimi ninazidi kukusisitiza kwamba ukaendelee kuishi maisha mazuri pamoja na mwenzi wako uliyemchagua mwenyewe kwa sababu umepata mke mwema. Mungu awabariki kwa ajili ya neno hili fupi. Tuzidi kuomba kwa ajili ya nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu. Siku ya leo ni njema, njema machoni pa Mungu. Mungu ametupa neema, tumefika siku ya leo. Asante, asante sana. Asante mchungaji. Asante kwa neno nzuri. Naomba unipe mkono tena, maana baraka za wachungaji kama nyinyi huwa ni mara chache tunazipata. Mungu anibariki sana. Amen. Basi wakati tunajiandaa kwenda kula, wakaguru tupo. Wakaguru tupo. Kwani niseme labda kwa chini, wakaguru mpo. Kwani nimesema kwa nguvu wa mwitikii. Wakaguru tupo. Naomba wakaguru tupo. Makofi na vigelegele. Kagurwa wale wayao hapa, wayao upo ama bwana wewe yani kujidai tu baka. Bado. Bado nimeambiwa wa Iraq nao nataka kufanya vitu vyao. Mari,
Sana na mama, bado mnaonekana vijana. Naona mmetunzwa kanga nyingi na vitenge. Mama, ukishona magauni na bilauzi, hakikisha baba anapata bukta katika hizo vitenge. Ndiye wamelenga wazee ajabu kidogo hapa mimi. Mtio sana ndugu MC. Kama nilivyosema pale awali, tonight is really really a wonderful night, Robinson night, Leah night. Wanakamati wamefanya kazi nzuri tukia pale mwanzo mpaka hii leo. Kwa kweli matunda yake mmeona, chakula,
vinywaji na mandhari ambayo tuliopo hapo, nafikiri kila mtu amerizika. Kamati inahitaji kweli kupewa pongezi. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti na wapongeza. Ndugu MC ameniambia kwamba itaje tu zawadi ya kamati, alafu itaje wana kamati wachache. Kweli mimi naona kama amenionea kidogo, kwa sababu wana kamati wote hao walioko mbele yangu wamefanya kazi nao vizuri. Napenda niwatamke wote kama walivyo. Tumejitahidi kutoa zawadi zetu zilizopo pale mbele. Tumetengeneza picha mbili kubwa nzuri. Naomba wahusika wazilete hapa mbele. Nafikiri mnaona zawadi zetu zinavyopendeza. Kwa kweli bwana harusi atakapokuwa anatoka kazini hizo picha, atakuwa anafarijika sana kwamba alikuwa amefanya harusi ya ukumbusho. Basi sipendi kuwapotezea muda wenu. Kama nilivyosema hapo awali, it's really a wonderful night, Robinson night, Leah night. Naomba niwatambulishe wanakamati kama ifuatavyo, with no particular order. Naomba nianze na wajumbe kama ifuatavyo. Wa kwanza alikuwa ni Ruth Makao. Naomba kama yupo awape hapo. Clap your hands. Emmanuel Makamba kama yupo, naomba awape hai. Clap your hands. Emmanuel Lali kama yupo, naomba awape hai. Bila kumsahau Mrs. Saidi Kaji, naomba awape hai. Clap your hands. Mrs. Lupi Mboto, naomba awape hai. Clap your hands. Jesse Azizi, naomba awape hai. Clap your hands. Mohamed, naomba awape hai. Clap your hands. Bila kumsahau Yohana Mkuchu, naomba awape hai. Mkuchu Teri, naomba awape hai. Clap your hands. Boss wangu Richard Chiduo, naomba awape hai. Clap your hands. Bila kumsahau Wendo Makau, naomba awape hai. Clap your hands. Charles Nabole, naomba awape hai. Clap your hands. Saidi Haji, naomba awape hai. Bila kusahau kwamba kamati hii haikufanikisha sherehe hii bila kupata ushauri. Tulikuwa na washauri wetu, wazee wetu. Naomba nimtambulishe chief au Dr. Eliezer Chiduo, naye awape hai. Dr. Mboto Lupo. Clap your hands. Bila kumsahau mzee Nalingigwa senior, tuna junior na senior. Naomba senior popote alipo awape hai. Naye Nalingigwa junior popote pale alipo, naomba atupe hai. Clap your hands. Bila kumsahau Uncle Fidelis Bashasha, popote alipo, naomba atupe hai. Clap your hands. Basi naibu katibu alikuwa ni Peter Kintu.
naomba popote alipo atupe hai. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Mwekazina Paris Bukozo, naomba atupe hai. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Naibu mwekazina Martha Kintu, naomba atupe hai. Clap your hands. Katibu Mary Chiduo, naomba atupe hai. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Mwenyekiti wa vinywaji Valence Pantaleo, popote pale ulipo, naomba atupe hai. Katibu wa vinywaji Mr. Belwa, popote pale ulipo, naomba atupe hai. Wa usafiri Mr. Noo Mkuchu, naomba utupe hai. Mwenyekiti wa kamati ya mapambo Mrs. Lulu Mbeva, naomba utupe hai. Clap your hands. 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 Bila kumsahau makamu mwenyekiti, mwenyekiti kamati ya burudani, floor manager na mambo ya burudani na MC, kila kitu popote, alikuwa ni Victor Mgozo, naomba utupe hai. Mimi mwenyewe mwenyekiti nimeongoza shughuli hii. Nashukuru sana ndugu MC. Nimesahau hapo awali kwamba kamati hii badala ya zawadi zile ambazo umeziona pale mbele, vile vile tumempa bwana harusi pesa taslim cash, sipendi kustaja hapa, lakini zitamsaidia katika kuanza maisha yake mapya. Asante sana ndugu. Naomba ni kushukuru mwenyekiti na kamati yako. Ni wapongeze sana kwa kazi nzuri. Ukumbi umependeza, watu wamekunywa, wamekula, lakini najua ni kwa sababu kamati ilifanya kazi yake vizuri, kimuongoza Mwenyezi Mungu na akawasimamia. Ipeni makofi na vigelegele wana kamati. Basi naomba wanakamati ni waruhusu, lakini kabla sija waruhusu nitaka mcheze na maharusi. Najua wanakamati mlikuwa mkobizi kidogo, nataka mcheze na wanakamati. Kwa hiyo naomba maharusi simameni, na naomba wanakamati tusicheze nyuma ya maharusi. Wengi watu tunapenda kujificha huko vita. Kwa hiyo naenda na mtoto, hauwezi hata kucheza. Peleke kwanza mtoto. Naomba mwenyekiti jichanganye pale. Basi wanakamati, kwa pamoja tunakwenda kucheza. Tulishafungua mziki, mziki ukiendelea, lakini nataka kamati pamoja na maharusi tucheze. Nije peleka wanakamati kucheza sasa tuone. Thank you.